kwanza. Na wewe piga kitu cha dalao. Unaangalia kitu cha mikononi. Hello guys, mambo vipi? Karibu tena katika channel yangu. Kama ni mgeni hapa na mara kwanza kusikia sauti mambo, naitwa Haika na napost videos hapa YouTube kila wiki. Katika video ya leo nitaonyesha namna ya kutengeneza peanut butter. Nimeshafanya video hii hivi karibuni, nilionyesha namna ya kutengeneza peanut butter lakini kwa sio kwa wingi sana kama hizi za leo. Kama mnavyoona hizo karanga za leo ni kilo 10 ya karanga ambazo zimesha kaangwa vizuri na zimetolewa maganda. Kinachofuata sasa, tutatengeneza peanut butter, tutaweka kwenye mashine. Hautumii chochote, hizi karanga zimekaangwa tu kidogo na chumvi kidogo, basi unaweka tu kwenye mashine. Nitaonyesheni mashine jinsi ilivyo. Hii mashine ni kubwa kuliko ile ya mara ya mwisho nilionyesheni. Amenunua mashine nyingine, ndio maana nikaja tena kaniita tena nionyesheni. Mashine yake ni kubwa kidogo kama mnavyoiona hapo, na ina uwezo wa kusaga kilo 200 za karanga ambazo yani zimeshamenywa, so kwenye maganda ambazo zimeshamenywa kilo 200 na uwezo wa kusaga kwa siku. Kwa hiyo ina nguvu kubwa zaidi ya ile ya zamani. Kama mnavyoona hapo, unaweka tu karanga hapo juu alafu zinaanza kujisaga. Hii mashine inatumia umeme. Kwa hiyo ni mashine ya umeme. Kwa hiyo kama kuna umeme ndio unaweza kusaga. Kama mnavyoona hapo, nitaonyesheni jinsi ilivyo. Kwa huku chini, kwa hiyo unachomeka tu kwenye umeme. Okay, wakati tunasubiri peanut ianze kujitengeneza na kutoka, nitaonyesheni tena kitu kingine tena ambacho kinasagwa na mashine ambayo ni tofauti. Hizi ni karanga, kama mnavyoona ni karanga mbichi. Hapa tu wanatengeneza powder, yani wanaisaga iwe kama unga wa karanga ambazo ni mbichi, hizi zijakaangwa. Kwa hiyo na mashine anatumia ni hii mashine ndogo ya viungo ambayo mtaona akishafungua hapa, tutaona jinsi ulivyo huo unga ulivyo. Unatoka unakuwa kama hivyo. Huu ni unga wa karanga ambazo ni karanga mbichi tu, amezichambua makisha ni safi, afu anaenda kuzisaga. Unakuwa unga huo. Huu unga unatumika kupika vitu tofauti tofauti. Makande ni mzuri sana kwenye kupikia, na kama unashindwa kupikia chakula na peanut butter, unaweza kutumia unga wake. Make huu unga una tena una kuganda ganda, unaona, kwa sababu ni unga tu. Kwa unaweka kwenye mpogo, kwenye kisambu, kwenye makande, kwenye dagaa, kwenye bamia, vitu vingi sana unatumia. Nitaonyesheni tena ni karanga, kama nilivyoonyesha ni karanga mbichi ambazo hazija kaangwa kama zile tunazotengenezea peanut butter. Kwa unaweka tu kwenye hiyo mashine ya viungo, alafu unafunga, alafu unasaga. Hii mashine pia inatumia umeme. Kama kuna jina ambalo mnaita huu unga wa karanga kikwenu, unaweza ukacomment hapo chini tuweze kujua wote kwa pamoja. Kwa kama mnavyoona hapa, hili ni eneo la biashara la dada Lucy. Kama ambao mmejitahidi kuwasiliana naye kwa uhitaji wa peanut butter, mafuta ya karanga, ama kwa uhitaji wa mashine zenyewe, huku mmeongea naye, hili ni eneo lake la biashara. Kwa hawa ni wateja ambao walikuwa wamekuja kusaga. Huyu ni mama ambaye anauza makande, amekuja kusaga karanga zake hizo. Kwa hizo ni za mteja, na mimi nikaonyesha, nikaamua tu niwaonyesheni yani. Baada ya hapo tutarudi kule kwenye peanut. Kama mnavyoona, siagi hiyo hapo, peanut butter mtwili hiyo hapo imeshaanza kutoka vizuri na ni laini. Kwa kama mnavyoona inatoka taratibu. Hao ni wateja wamekaa, wamama wamekuja kusaga kwa ajili ya nyumbani, wengine wanasaga kwa ajili ya nyumbani, matumizi ya nyumbani, kupikia nyumbani, kwa wamekuja kusaga. Kama mnavyoona inatoka hapo taratibu vizuri, laini, na kama nilivyowaambia hii ni natural kabisa, hawajaongezea kitu. Ni karanga tu zimekangwa, zimetolewa maganda, zimekuwa na chumvi kidogo wakati wa kukaanga pale. Kwa hiyo inatoka kama hivyo. Lakini
Kama mnaviona hiyo hapo inatoka hivyo. Kama nilivyoambia, hii ni sehemu ambayo watu wanakuja kusaga kwa sababu yanayo mashine, kwa kuna watu wengine wanakanga karanga zao nyumbani, wanazitoa maganda alafu wanakuja hapa kwa ajili ya kuzisaga na kutengeneza peanut. Kwa kuna wengine kama unaviona wana kilo 5 za karanga, wengine wana kilo 4, wengine wana kilo 10, vyovyote vile. Na wengine pia wanakuja kusaga viungo kwa sababu pia ana mashine ya kusagia viungo, kama hapo nilivyoonyesheni viungo kama hizo karanga za unga, na kuna hizi hapa. Hizi ni maparachichi, zile mbegu zake sasa zimeanikwa zikakauka, ambao watu wanatumia sana kwa ajili ya matatizo tofauti, wanatumia kama ni dawa kama ya kienyeji. Watu wenye pressure wanatumia, wenye kisukari, inasaidia mpaka saratani wenyewe wanavyosema. Wanatengeneza ule unga, wanaokoroga na wanaunywa kama chai vile. Hivyo. Kwa hiyo hii ni mashine pia inatengeneza viungo, iliki na saga. Kahawa, wale wauzaji wa kahawa barabarani, wale wanaouza vile vikombe vidogo, wanakuja hapa pia kusaga kahawa. Watengeneza viungo, viungo vya pilau pia unasagia na hiyo mashine. Baada hapa kama mnavyoona amemaliza, hiyo ndo peanut ambayo imetoka. Peanut butter ndo hiyo, wanaitikisa tikisa ili ili kutoa ile kama mabubbles bubbles hivyo. Kwa hiyo iko hapo, iko vizuri. Unaweza kuona hata na za watu wengine zile ndogo ndogo ambazo watu wamekuja kusaga wenyewe, kama hiyo hapo ambayo ni kisado iko. Yeye mwenyewe ana package kwenye vipackage vidogo vidogo ambavyo anaviuza kwa watu wanaopita, ama kwa watu ambao wanataka tu kiasi kidogo anauza. Kwa hiyo guys, asanteni sana kwa kuangalia video hii. Kama umeipenda, tafadhali usisahau ku like na support, inanipa moyo sana. Na pia kama utataka wasiliani na Darusi kwa ajili ya uhitaji wa karanga hizi peanut butter, ama kwa ajili ya mashine yenyewe, unaweza kuwasiliana naye, namba yake iko hapo chini kwenye screen na kwenye description box. Bye bye.